For brand new hits, TBTs, trending, comedies, news alerts, and all infotainment, stay tuned to Gym Presenter KE. Subscribe, comment, like, and share. Gym Presenter KE, we the best. Guys, mambo vipi, this is Gym Presenter KE. Once again, welcome back to our YouTube channel. But first of all, confirm if you have subscribed and you haven't subscribed, I kindly please subscribe to pale kwa Gym Presenter KE, like kumensha lafu mabitu kwa nzuri tena zaidi, where we sample to brand new hair, zile tamba zilito kitambo na zile tamba zine expect wa kutolewa. So we have this amazing song ambacho kimetoka to only like one day. The song is only one day and just imagine it has around 315,000 views just in a day. Maze, see ni ajabu bana, ni very something interesting tena zaidi bana. Nikibo Fresh is a very brand new hit from none other than Ada Ehi. A very good song akikwambia tu definitely, and the song inaenda tu kwa jina definitely kutoka kwa ke none other than nani, Ada Ehi mwenyewe kutoka tu zile sehemu tu za Nigeria bana. Kibao kizuri tena zaidi, kisha chukuliwa vizuri pale kwenye YouTube, yani pale kwenye TikTok inakwambia bana kinafanya vizuri tena zaidi, haswa tu pale kwenye TikTok ama pale kwenye YouTube. I say ikibao kimetushtua sana, yani only a day na tayari iko na around 315,000 views, kitu ambacho hakijai fanyika pale kwenye video zake za ambazo amezitoa like 15-16 days ago hivi. Yani hiki nacho ni very kitofauti tena zaidi. Anyway, ukitaka tu kuenjoy these amazing songs za metu pale kwenye YouTube channel yake Ada Ehi, tafuta ngoma inaitwa definitely, utakuwa unakutana na hiki kibao na utakuwa unabarikiwa tena zaidi. May God bless you, until next time, bye bye.